All right. Welcome to another exciting episode of Churches Show Journey Series Edition. Thank you so much for those feedbacks unatupatia. We really appreciate. Hey, watu wengine are so ambitious. Everybody, wengine wako. Sasa let the story ya president. Of course. Yeah. I know we were with him here on stage. Atakuja at some point. The last time nilimuona akiwa streets za Nairobi, and someone actually took a picture. How do you even notice it was the president? Now, alikuwa amejificha. Anyway, I hear that person has been arrested. Yeah, but we'll get to that. Now, we want you to tell us your story. Okay, what do you want to hear about my story? Siniko na wewe hapa kila siku. But good news is we're doing very well. The economy is opening slowly but surely. I hope we'll get there. President Magufuli, juzi amesema, walifunga economy. Eh, sisi tuwafanya bidii. Nataka muuzie tena kari. Na kama tunaamua kuuza, tuuze kwa bei ya juu sana. Watuangeni kweli. Tena iwe juu. Wagonge kweli. Because they never close the economy, all right? But I hope soon we'll get over this. I know we're doing great measures here, the Minister of Health. We are trying as a country, and that's the beauty about it. There's that issue of ati watoto wavae mask. You know, the issue of schools kwanza kufunguliwa, kwanza wale watoto wa 6 years, you all know those guys. Kama wanaenda wanapoteza sweta, nini, viatu, shule, imagine mask. But hope by then we'll have found a solution before we get there. And there's some things we are taking. You know, this corona has really literally changed the way we are, because kuna vitu tulikuwa tunatake for granted. Like, unaitwa birthday, na somebody anapuliza hizo mkano. Do you know right now, ukiita watu birthday, upulize, utakula peke yako. That's how corona has changed this. Even kufinya lift TV kuingia, ata gazeti. Sasa tuafungua gazeti aje. A lot of things are changing. Life will never be normal again. And of course, the CS wa transport, Mr. Masharia, has hinted they might open flights so that we have flights back. Sasa with churches, mosques, temples, who's their CS? Who's their minister? Who's the minister? Wanafungua lini? Because watu watasahau hata kusali, utaenda upige magoti, wakatholiki, utachoka magoti. Itakwisha choka. Ai mama SDA. Wataanza kutembea haraka haraka. Who's the CS? We need to hear from them. We see what's going to happen. And talking about churches and who's going to represent them, today's journey is about a man God. And this guy we met by chance. Ilikuwa ni wakati wa burial ya Mzee Ojwang, the legend, so rest in peace. And now we had this pastor, ushachakeshwa na pastor mpaka ukashindwa, my goodness, na tuko kwa funeral service. It was a Nyayo Stadium. I could not wait service ishe to talk to him. Hata kama ni wewe, my goodness. What this guy needed was just a platform, because he is hilarious. This is the amazing story of Man Kush. Come along. Mimi naitwa Paul Kulia Waweru. Mimi ni mzaliwa wa kwanza katika familia yetu. Tulikuwa 8 lakini tumebaki 5. Na mimi ndiye first born. Baba yangu alikuwa mwalimu, alikuwa P2. Na baba yangu siwezi kusema kuna siku moja alifanya tulale njaa. No, as far as feeding us is concerned, sisi hatujakula tabu ya kulala njaa. Hata jiggers, hatukuliwa na jiggers. Lakini baba yangu kuna kitu moja sikupenda kutoka kwake. Kupiga mama yangu. Na kwa sababu baba yangu ndiye alikuwa ananifundisha mambo. Hata ndio sababu nilianguka shule. Mimi nilipata 19 points, 1978 nikifanya CPE. Singepita. Kwa sababu yule amelala amepiga mama yako ndiye anaenda kukuambia fast kota kama sijui alikuja. Kwanza fast kota kama alikuwa anakuja kufanya nini? Hata unaweza sitwa. Badala ya nione teacher, I was seeing a demon in human form. But I loved my dad because I didn't have otherwise. My mom was the best. She took care of me and she dragged me. My mother dragged me so much. She dragged me to the church. Every Sunday ananishika mkono, ananipeleka kwa nguvu, naenda Sunday school, nikajua neno la Mungu. Watoto wetu wale ambao wamenifuata, my brother tulifanya CPE na yeye, yule yako nyuma yangu, kwa sababu nilirudia shule sana. Kwa sababu hii ufara haungefanya niende mbele. Tulipofanya CPE na my brother alipata 35 points. Na mimi nikapata 19.
My father akasema atasomesha huyo, and he called me a son of a woman. Na hiyo ni vitu siwezi sahau. My mom died in 2000, tukabaki na daddy. Daddy 2001 akaoa. Alipooa, na alifanya harusi kanisani on a Wednesday. Akakaa na huyo mke wake kwa 4 months. Akaniambia anataka kwenda America. Mimi tu ndiye nilimpeleka America. Nikampeleka Boston. Brother yake alikuwa anakaa Boston. Na baba alikufa 2006. Na tu, alikufa tukiwa in peace. Kwa sababu sasa nilipopata mali kidogo. Sasa si sasa ni wanitegeme. Kwa sababu kitaka marafiki wegi, we kuwa na pesa. Money brings a lot of friends. That is Proverbs 19 verse 4. If you don't have money, even your own brothers will hate you. So, wazazi wangu wamekaa hivyo na mama hakuwa akitoroka, hata akichapwa na baba hakuwa akienda. Mimi namwambia, "Mami, si tutoroke tuende kwa guka." Kwa sababu najua wakati tumetoroka, tunaenda kwa guka siendi shule. Nilikuwa nimechukia shule sana. Hata mimi nilikuwa shuleni tu ndio nikuwe mkubwa. Na tukiwa kwa guka siku anaenda shule. Kwa hivyo mimi nilikuwa napenda kwa guka. And by the way, I am the dad of my mom. Kwa sababu yule brother yangu mkubwa, daddy ya my dad, alikufa nikiwa wa 2 weeks, singebadilishwa jina. Baba yangu na mama yangu walikuwa wazuri. My sister Jerry alikufa juzi. Sasa tumebaki mimi, my 3 brothers, tuko watano. Na ni vijana tupu, na tumekaa vizuri. I always look at after my brothers. Siwezi ya waachiria wakule shida. Lakini siwa wafikiria ati siwezi kula nyama kwagu, ati kwa sababu hawa kwao hawakuli. Nilioa 1984, mke wangu Esther Wairimo, my bae. 85 tukazaa, my firstborn, anaitwa Waweru. Wakati nilizaa Waweru, nilikuwa na shida kidogo, lakini nilikuwa nauza bar huko Nakuru. Inaitwa Umoja Bar, mahali kunaitwa Bangladesh. Sasa hapo, si sasa tumezaa mtoto ndiye huyu. Na mambo ikaendelea. Mimi nilikuwa tu kamlevi kwa kawaida. Atakumbuka siku moja, mama alinichapa na masahani, nimeshika mtoto. Ninaiba na mtoto kakiwa kadogo, kanachomokea na huku chini na baki na matauro nimezika. Nilichapwa na masahani huko dadi kwa yuba. Tulipohama Nakuru 1987, tukakuja mahali panaitwa Magumu. Magumu hapo tuko na shamba ya baba. Sasa hapo ndio tena tulizalia Mary. Nilikuwa na sida mingi. Nilipeleka mke wangu akazalia huko Kejabi Hospital, na kutoka Magumu mpaka Kejabi Hospital nilikuwa naenda mguu. Nilikuwa naamka saa 10 na tengeneza ugali ama mkimo na uji, na teremkia huko Kentoni, na teremkia mpaka Kejabi Goro, naenda mpaka Kejabi. Nakuta mka wangu, anakura vizuri, alafu ninarudi mguu, narudi mpaka huko. Huyo mtoto kwanza, hakutolewa hospitali na guompia. Nilirarua fest moja na tishati, na rongi igina, nikararua miguu, hiyo dilikuwa napkins ya kumutoa huko. 1988, nikaimba wibo wangu wa kwanza, unaitwa Rurime, Rurime, Rurime. Ikahit sana, nikatoka Kenagobu, nikarudi pahali nizaliwa hapa Kathega. Kathega ni hapa karibu na Westlands, hapa Kitisuru North. Nikarudi hapo, nikakoboa kanyumba. Nikaleta mke wangu na watoto wawili. Sasa pesa zikaanza kuingia kwa sababu ya music. Hatukuwa wengi katika music industry. Nikararua godoro katikati, nikaweka pesa huko, nikaanza kuficha pesa huko. Saa ingine mama analala akikaa hivi ananiuliza, "Kwa nini hii godoro inanifinya hapo?" Naambia, "Usijali, tutainunua ingine." Kumbe ni pesa iko huko. Sasa huyu mtoto wangu Rustborn nilimzalia juu ya pesa. Wacha niwaambie kitu moja. Mimi nimetoka mbali. Ndio nikuwe pastor, nikuwe evangelist. Nilianza nikiwa evangelist. Nikiwa katika Crisco Church. Ama Anglican kwa kuzaliwa. Nikaanza kuhubiria huko, kukawa na fujo. Ati yo, ninahubiri sana, ninahubiri sana. Wanaona kama nataka kufungua kanisa. Ai, nikachapwa wewe. Kichapo cha kanisa ni baa kuliko kichapo cha baa. Afadhali uchapiwe baa, utachapwa na watu waende. Kanisani unachapwa na unafuatwa tu. Si mimi nikatoka, nikaenda Crisco. Nikakuwa evangelist in training, nikakuwa hivyo, nikaombewa, nikakuwa ordained, nikaendelea, sasa nikaanza kuplant churches za Crisco Church. Mpaka wakati niliambia pastor wangu alikuwa anaitwa Pastor Getaua nikiwa hapo Wangige. Sasa mchungaji, mimi nataka uniombe, mimi niende. Ndio nikaanze ministry yangu. Nikaombewa, nikaordainiwa kuwa pastor, and that's how I became pastor. Kwa hivyo kaa vizuri na watu, na uwe down to earth. Hata Mungu akikupea mali, kwa sababu sasa siwezi kusema na chimba cho. I was a pit latrine professional digger. Na zile cho nimechimba huko huko hali ya Magumu. Gai, hata hawajajaza. Hata saa hii mimi nikienda naendaga zile cho ambazo nilikuwa nimechimba. Na kutoka hapo ndiye mimi huyu. Kuna Mungu biguni. Beat your chest and say, "I'll not die but I'll live to see the goodness of the Lord in the land of the living. There is God in heaven." God bless you so much. I love you guys. Habari zenu watu wa Mungu, poleni na safari. Mimi naitwa Pastor Mankush na nimekuja kuambia
hata kama kuna corona, injili lazima iendelee. Kiliumana tukafugiwa makanisa yote, kiliumana kabisa. Mimi nikasema niingie hapa kumefuguliwa. Kwa sababu sasa hapa kumefuguliwa hawajafuga, na lazima injili tuhubiri. Wachani niwaambie, mwende safari jema na mufike salama na hamukufi na corona. Mtaishi ndio msimulie matendo yake Bwana. Bwana wabariki sana. Kwa sababu ya saa ni wakati wa sadaka. Kama uko na sadaka kidogo, unaweza bariki mtumishi wa Mungu, kwa sababu hata mimi niko na watoto na niko na mke nyumbani wananigoja, na hawezi kukula corona, hawezi kukula corona, na hawezi kukula imani. Kwa hivyo kama uko na sadaka, sinipatie pesa cash, hatuchukui pesa, tumia simu. Asante mzee, naona uko na simu. Asante Mungu akubariki sana kwa sababu ya hiyo 2000 unanipatia ama ni gapi? Hiyo 2000 ya hata ile kitu tu uko naye, hata wewe uko huko mwisho, hata kama ni shilingi 1000, kwa sababu saa ingine unaweza weka pesa ingine hapa ikatae kuingia kama 20 bob hivi, hiyo ingiagi. Man, good. Hi, Daniel. Hey, unaweza toa mask. Kumbe wewe ni mtu wa Liverpool. Eh, bwana. Mtashinda. Mtashinda pro. Au mtashinda hiyo ligi. Hiyo timu yako ama ulipewa? Mimi nilinunua tu. Hata niko na ingine imeandikwa Jesus. Do you remember the first time mali tulikutana? Ah, yeah. I remember very well. Nilikuwa nimeitwa. Nizike mzee Ojwang. Funeral yake. Sasa tukaenda Nyayo Stadium. Lakini unajua mimi nilikuwa nakujua by the way. Kwa sababu tumefanya job huko Royal Media, huko Radio, tumekongana kwa streets. Sasa mimi nilikuwa naona tu umekaa pale. Lakini watu wengi, artists wengi sikuwa nawajua. Lakini sasa mimi nilipochapa mistari zangu, they already approach. Ukaniambia, Thursday. Kwenye shooting ya church hiyo. Hata mimi nikaambia bwana asante bwana. Unajua ni wangapi wanangapi wanakuja huko audition. Kinaumana. Mimi sijaichekesha hivyo. Ni ngumu sana kunichekesha. Sijawahi cheka hivyo. Unajua janga alikuwa rafiki yangu. Ah, sana mzee. Mzee alale pale. Did you know you'd be that funny first of all? Wewe unajua unakuwa funny sana. Mimi najua. I know I'm funny. But you see, Biblia is art. Yeah. The arts. Yeah. Haina hiyo seriousness watu wanaka. Hiyo inaitwa religion gymnastics. Agree? Bible ni art bro. Yeah. Ni performance. Ni performance. Hiyo yote kutoka zile mitendo ya mitume paka nini ni performance yote. Sasa si hata Abel na Cain ni movie. Ni movie. Ni series. Ni series hiyo bwana. Ai. Ni series. Lakini mimi najua ofisi yangu katika mahubiri sana. Ni habari ya daily life. Yes. Practical daily life. Bila kuficha. Kwa sababu sinafuti umarafiki. Niko na wao. Niko na wao. Wale wanataka kuwa rafiki wa kweli rafiki. Hawakuwa rafiki. Wale wataki waende kanisa nyingine. Ndio kwani ni moja. But the preachers handling it. Sasa hivi ile corona iko. Na kanisa imefungwa. Kugumu. Unajua kwanza sasa wale watu ambao hawana technology know-how. Yes. Wako na shida sana. Mapasta. Mimi wameniita bwana nimewapelekea chakula mpaka sasa nimeona ai. Tachoka. Juu hawajui kucommunicate. Hawajui kucommunicate. Wanangojea Mungu. Na hii kwaje tofa. Na tofauti ya hapa ukipreach kwa simu. Kau kwa basi na kanisa tofauti iko wapi? Tofauti ni mingi sana. Unajua pale sasa ni live. Mnaonana kabisa. Sasa hao wote nahudhuria kwa simu. Sasa wako everywhere in the world. All it. Kwa sababu I have about 10,000 to 15,000 followers. Yes. Every night. From I start on Tuesday. Kwa sababu Saturday ama pasta ni Monday. Wale ndio tunalala. Sasa Tuesday tunaanza usiku saa 6 mpaka Saturday. Yes. Na maliza. Na sadaka. Wanatuma. Wanatuma bwana. Kama hawezi tuma, siwezi fanya. So unawafanya aje watu? Because kama hapa kwa matatu ni rahisi kuitisha. Unaona vile mnatuitisha hapa kwa mbona? Unaona, once you teach people, the reason why they give, everybody want to give.
Na mtu akisema kuna washirika wako watu wangi, si ndio? Sawa, watu wa kudandia ni wengi. Lazima. Na unawaambia aje? Na unajua huyu atawagi. Sina, na anakuja kila Sunday. Sinasema naomba nikiomba maombi nasema Mungu bariki yule ametoa. Na yule hajatoa, nyang'anya yeye ile kitu hapo naye upatie yule ametoa. Sasa that's what the Bible says. Wale hawana watanyang'anywa. Ipewe wale wako ndani. Sasa mtu akisikia hivyo next time, hata fadhali akuja ameshika kuburi. Atoe. Atoe. Na hiyo sadaka ni yako. Ai sipelekagi mahali ingine. Najua biguni hakuna supermarket. Ati nitapelekea Mungu, ati ndio sijui afanye shopping. Na hakuna siku maraika wanalipagwa. Ndio akurukaruka na kupiga magoti. Hakuna. Hakuna hiyo budget. Hakuna budget, vitu zote. Mungu aliteremshia vitu zote. Sijui hata watu wana haraka ya kwenda huko kufanya nini. Mimi kwa gina haraka. Rai kwa hapa. Rai kwa hapa. Huko hakuna gari. Hakuna nini. Sasa unaona? Utukifika huko? We are spirits and spirits have got no gender. Wewe rani tukulia hapa. Rani hapa baba, rani hapa. Rani hapa. Na tena ukiokoka, sio kwa kwamba tumeingia jera. No. Kuokoka ni kufunguliwa. Kuna tofauti ya kufunguliwa na kufungwa. Unafunguliwa kufanya nini? Kufanya mambo yote isipokuwa dhambi. Dhambi usifanye. Yeah, lakini haya mengine, bwana, chapa kazi. Kuappreciate. Mtu mwingine aliniuliza, sasa wewe unaendaga church hill? Unaendaga church hill? Nina shida mkingangana na vijana wadogo. Na wewe si umezeeka? Nikamwambia, lakini sikulagi uzee. Na nikienda church hill natotewa kidogo, unaona? Na utaniambia story ya states. Bila US kulikuwa, utaniambia story ya TZ. Ule mama wa TZ. Wacha nianze na mama wa TZ. Mama wa TZ, hata yeye hakunia ananijua. Lakini najulikana kamati ile inaalika wageni. Wananifuata sana kwa church hill. Sasa wakasema wakaambia mama, tunataka huu church hill. Mama aitwaje mama? Mama anaitwa Rwakatare. Dr. Gertrude Rwakatare. The late side. The late sasa alifariki mama. Mama alifariki. Mama mzuri. Mama kulikuwa so generous. Yes. Walikuwa wananilipia ndege, wananilipia hoteli. Wananichotea kitu kama ile kido. Sasa unataka nikuambie ndio unikope. Na walikureceive aje Dar es Salaam Tanzania? Dar es Salaam mimi ni hapa. Wewe ni bingwa. Watu ni wazee. Kwanza hii sasa dinner. Hii ya mwisho tulienda. Mpaka sasa watu wa government walikuwa wameshaona huko. Kwanza wakisikia ati Mankushi ndiye anakaa. Walikuwa wamekuja huko. Alafu kwa neema ya Bwana yule jamaa alihubiri kwanza. Akapiga wazee sana. Wazee mpaka wakakaa hivi. Sasa nilipoyanuka nikaanza kuonyesha wazee. Sasa sisi kwanza ndio tulizaa kwanza. Tukasikia uchungu tukaachia wamama. Na bila na Ivan Chaka Chaka aliimba wimbo, you South African musician. Every woman needs a man. Every woman who is not having a man, that lady is lonely. Is lonely. Sasa ndio tunawachangamshaga. So wakainuka sasa, they cheered. Sasa nikafro. Ukaingia sasa. Sasa nikaingia sasa kwa mistari zangu. But you have to prepare the walimu wangu wa practical. You know I have done practical psychology. Alinifundisha kwanza pima audience. Gauge your audience. Hata kama ulikuwa umetengeneza igina na uone audience hawata fit ndani yake. Badilisha, you are a creator. By the way, do you know we are creators? Yeah, we are God in small g. Content creators. God, we are content creators. Creators. Content creators. Sasa ukreate mimi mambo hata sikuwagi na shida. Mimi hata even you don't have that, what to tell people. Give me that chance. Mara moja. Hata sikufikiri. Nikiwaangalia tu hivi kwanza nikiona kamera naliaga. Inakuita. Sasa hizi ni platform. Unataka advantage. Unachapa mistari baba. Do you remember even your first show? Yes, I remember. First show si ile nilikuwa katikati ya audience alafu nikatokelezea huko na Bible. This is communication. Abraham anaulizwa na kijana yake. Daddy, tuko na kuni? Tuko na kisu? Tuko na moto? Wapi kodoo ya kuchija? Baba anageuka anamwambia Mungu atapeana. Simple. Na wanasoga kwa sababu mzee anajua kodoni nani. Ni huyu mtoto. Na ukijua kikuwa kikubwa kama kigeabiwa ndio kinaenda kuchijwa, kigeisia. Lakini kwa
sababu ya communication. Walipofika mlimani, hata wakatengeneza kuni na kila kitu and everything. Oh my God, hata kijana ndiye alijiwekelea. Ubaya, nimesoma Biblia tatu, ya Kizungu, ya Kikuyu na ya Kiswahili. Hawakuogea after that. Hawakuogea sana tena. You know, communication is good. Okay, when AIDS came, AIDS, AIDS. Although nyinyi watu wadogo mnaharibu hiyo, mnasema that it is American idea of discouraging sex. It is wrong. AIDS ni ugonjwa. Wakati ilikuja, kijana wa kwetu mmoja anaitwa Shege, ndiye alikuwa wa kwanza kukufa. Sasa sisi tukiwa wadogo, mimi nikaenda mazishi nikiwa kijana mdogo. Kijana mdogo tu, wa mama nao wanaongea ovyo ovyo kwa mazishi. Sasa ingine, you have to look who is around you. Wanasema Shege yale yonirio. Wanaitaja ati Shege amekuliwa na nini. Sasa unajua hii huwezi sema, hii huwezi sema. No. By the way, mimi nimeokoka. Shege ya kwanza kwa Kikuyu ni baya ati Shege yale yone. Wanaitaja. Na mimi nikafika kwa nyumba tu, nikakaa tu, nikaulizwa, kulia, umesida wapi the whole day? Nikaambia mami, ha, mimi metoka mazishi. Ya nani? Ya Shege. Nini alifanya? Ale yone. Nikaambia mama. Na mimi sina, I'm trying to communicate at my age. Kwa sababu, sijui kuitaja ni vibaya. Yeah? Na mimi nikaitaja. Mama akatoa kuni, chapa kwa jiko. Nikatoka ija, nikaanza kerele. Unanipiga. Sasa, kwa nyumba volume ilikuwa 4. Lakini kwa sababu ya uchugu, sasa inje, volume ni 9. Unanipiga. Na mimi nimetoka mazisi ya Shege. Na Shege, arale iruandere. Ndiye alikuja akiwa mrevi. Akaniuliza Fauru, nini? Nikamwambia sini mami ananipigia bure. Na mimi dadi nimetoka mazizi ya Shege. Shege mgali. Ndio pale. Alikufa. Yeye ndalale iruendelee. Baba ndiye alishika mimi akanirudisha kwa nyumba. Akaambia mama usifanye hivyo tena. Shege alipada kwa muti. Akaaguka na hii. Ikapasuka, akakufa. Mama ndiye alisema, oh. And you know, communication. Please, let's have good communication. Hata wa mama muko hapa tafadhali. When you just wake up, even when mzee wakes up, just go back and tadika kitada tu. Hapana kuja jioni usiku na ukae hivi kwa kitada useme, tumetadikiwa kitada na mguu. Paka unasidwa gai kada hiki ria Moisi. Unajua mamangu, nasijui wa mama watatoka wapi, ama wamebaki ama hawajabaki. By the way, I'm almost finishing, nimebakisha dakika 20. Mama yangu hajawahi kununua githeri barabarani. Praise God to my mother. Alikuwa ananifundisha kupika, kutengeneza, kuogesa maji, mpaka ifanye nini? My mother hajawahi kununua chapati. Supermarket? Ama kwa barabara. Chapati ambayo hata ukifanya hivi, unaona kagemi. Mama yangu alikuwa anapika uga moja ya hiyo kilo mbili, ilikuwa natoka chapati 12 na kahura rogeo. Na hiyo hakuna mtu ajui. Kahura rogeo ni kale kadogo kamwisho. Na hiyo chapati ilikuwa ya iji moja. Mama yangu, last thing, hajawahi kuleta mama guo. Nyubani. Ndiye alikuwa anawekelea hii mkono hapa. Anavua guo ya watoto 6 na ya baba. Akiwa amekaa hivi. Na the best thing, sijawahi kuona suruali yake hapa ya mama. Vira mnaonyesha watoto silipa. Kasilipa kanachomokaga hapa. Shame on you. Kasilipa. Hajawa.
Mama yangu alininyonyesha na akanyonyesha wengine nane nyuma yangu. Na matiti ya mama haikuwa imechorwa nyoka. Ama butterfly. Mtoto ananyonya hivi anaona nyoka. Na saa hii, diyo mjue na ogea ukweli, ni wakati wa kuangalia, ni wagapi wako hapa, wako na nyoka. Hebu nione. Aya, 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 aya. Bye bye guys, I love you. Alright. Ya maua ilikuwa. Tukulikuwa na ingine ya maua, how the life of people looks like. Yeah. Hapa niko na maua mbili. Hii maua mbili nikienda kumaliza. Hii ni maisha yako. Hii ni maisha yako. Kila mtu wako na wakati kama huu. Uko sawa sawa. Uko na nguvu ya ni kijana. Kasa hii nimeenda Lu. Pale tukakutana na huu kijana wako na nini. Na guo za bedroom ya wasichana. Hii kara. Anaitwa Sripi. Sasa. Mimi nimeenda ati ndio nikuje hapa. Nakuta Sripi amejishika hivi kiuno. Anagogesha mkojo tairo ya saba. Yeah. Nikamuangalia hivi. Nikajua. Hii ndio maisha yake. Ako hapa. Kwa sababu sasa. Kila mtu katika hii maisha. Ako na this period. This is the best time. And let me talk to somebody here. Use this time properly. Use this season properly. Wasichana mulio hapa, muko hapa. Hips ziko sawa. Oh, kila kitu iko sawa. Hata hauvai bla. Ziko sawa. This is your time. Ukitaka kujua vile utakuwa, kibia oshago uangalie nyanya yako. That is where you'll end up. Na kila hii wakati hairudi, wacha nikuambie. Every day ukiona saa ikisonga, unafanyagwa hivi na maisha. Maisha ndio inakufanyaga hivi. Unajua kuna matatu zingine zinaitwa manyanga. Sijui manyanga, sijui what. Zile ziko na screens ndani. Hiyo hata nganya, nganya. Hiyo hata koda haitani. Anatokaga tu hivi na mguuka yake. Ako side hivi. Unaona wazee wanajipigilia ndani. Juu hiyo ni nganya. Wacha ipiga miaka mbili ichape. Ikichapa unakutaka mpaka dereva. Mama unaenda. Bade iko dakta, wewe unaenda. Kwa sababu imechapa. Wasichana mulio hapa tafadhali. Time is coming. Time is coming. Take advantage of this time. Time is coming, sio kupenda kwako. Ubaya ni hii kamuti ya saa. Hiyo ndio your enemy. Akasimami. Utaenda utakuwa hivi. Na ukikuwa hivi, kama huja safe, especially men who are here. If you become like this when you have got nothing, nothing in your pocket, utakuwa kicheko. Kwa kila mtu katika kijiji, kwenu, unaona hawa watu ni wale guka, unaona guka, ako na kakibuyu, kana mwaga maji, na kamefunikwa na sabuni hivi, ako kado ya msitu, anaenda akiokota kuni, anaenda hivi, watoto wanamuona wanasema, Jerry, tutoroke tusikuliwe. Sabi vile huyu guka amekaa, ni kama kukura watoto. Alafu, another guka of his age, anapita hapo na kapika hapo kako na muramba moja na kunimbiri zinaruka ruka hivi. Na ameka eka hivi unaotikia watoto wote guka wa gari. Guka. And they are of the same age. Na umekuja Churchill. Na unasema utokagi na kitu isipokuwa kucheka. Let me talk to you. Take advantage of this moment. Because this moment is on the way. Na hapa, hakuna ati umeobewa. Mimi hakuna mtu nimeambia okoke. Mimi hakuna hata mtu nimeambia kuja kanisa kwa gui, by the way, meja. Hakuna mtu ati... Ara!
quality of life. Watoto wako wanakutaka ukiwa hivi. Hapa ndio wanakuhitaji. Ndio uambie Jerry staki mtebe na huyo kijana kwa sababu kwao sipendi hawa watu. I don't want it. Wanatakia hapa. Sio hapa. Hapa utamwambiaje? Ha, no. Ha. Na wazee mlio hapa, if you are 40s na huna mke, you don't have. If you are your 40s, wewe msichana, hujaolewa na huna mtoto, please think. Kwa sababu mahali unaelekea ni hapa. Wacha nikuambie ukiwa hapa. Ebu ndio nimalize. Mtoe sadaka. Sasa. Ah, sorry. Ni kukosea. No. Nikiona watu wengi naonaga hiyo. Sorry, forgive my manners. Ebu chukua karamu yako na kichwa na kakireta. Mtu wa miaka 40 akipata miba, atazaa akiwa na miaka gapi? 41. Atalea mtoto diyo ede nasali, mtoto anaendaka nasali na miaka gapi? Kwa hivyo tatu ogesa 41. Anakaa nasali miaka gapi? Miaka tatu ogesa pale. 47 akaa primary miaka gapi? Ogesa pale. Anaenda secondary miaka gapi? Ogesa pale. Ai. Yeah? 59. Yeah. Anakaa mwaka moja inje. Ogeza pale. Anaenda university miaka 4. Na ni first born. Utapeleka college mtoto ukiwa hivi. Unasikia mtoto anaulizwa na wale kine, bona madha wako wakujagi, unaletwa na nyanya yako. Thank you guys, God bless you. Wacha nikwambie jaji, hakuna kitu kibaya duniani kama kuzeeka ukiwa maskini. Hiyo mimi naiogopa kuliko kukufa. Kwa nini? Kuanza kuokota okota kuni kwa nini? Kwa fenzi za watu. Very bad. Ai, si ni mbaya hiyo. Alafu wakati sasa niko mayang, like now I'm a teen of 18. Yeah. Na ninaendesha magari makubwa makubwa. Nikizeeka naanza kupanda madhiri. Ai. Una watoto wangapi sasa? Sijazaa mwingine, ni wale watatu. Tumetafuta mwingine. Kuchukua katika hiyo business ya kutafuta mwingine nikaona nitakuvia hapo. Na watatu wamenizalia wanne. So how many boys? Two boys and one girl. Yeah. So it's Mr. Waweru. Waweru, yeah. Mary. Yeah. And Sammy. Yeah. Sammy. Now what? Wako na nyumba zao. Mimi kwangu ni mimi tu na my wife. Na kanyau yangu kapusi kangu kanaitwa Joyce. Lakini unajua mimi nalishanga madogizi naitwa Great Dance. Great Dance. Kadogika 3 months na uzaga 75,000. Yeah. Yani washirika wakikataa kutoa pesa, yeah. Nauza umbwa. Sasa unaona. Hadi nakaga hivyo. Ndio lazima kuna kauka hata kanisani unajaribu mpaka kulia. Atoe. Umesema ni performance. Pale ni performance. Yeah, art. Lakini ni art iko na education. Art iko na biblical perspective. Yes. Praise the Lord. Najua ubaya ni mti wa machungwa, ukikaa bila machungwa, mti wa maembe ukiwa na maembe unachekelea mchungwa. Kana kwamba season ya machungwa itafika. Itafika, season yako itafika. Ilikuwa season ya kanini kega. Sasa itakuwa season yako. Alafu kanini kega tena. Itakuwa season ya huyu, tena huyu, tena. Hii dunia ni kama mchwa. Unajua mchwa ikienda hivi, igina inaenda hivi. Amwe madhena gari age magitoga gagutuguthena, ari age magatoga. It's like that, my brother. Everybody is born to become a winner. Everybody. And God must give you that chance of becoming a winner. Now the problem is the process. Wengine wanaharakisha process, wanashutiwa. Wengine wanaharakisha.
Process wanashikwa. My name is Pastor Paul Kuria. Niko na kanisa huko Blue Spring. Iko na watu wengi kabisa. Na wanatoa sadaka vizuri na ni mimi ninakuraga. Kuna mtu wako na swali. Unajua saa ingine ni vizuri watu waheshimiane. Kwa sababu siwezi pelekea Mungu maraika hawalipagwi. So they don't need money there. You know, no, they don't need money there. Here is where we need money. Hivi nimefaa si maobi. Mati maoya. No ne duti. Na dina vie dukaine daiga raba shekerebo sakarianta rasuti. No! No! Nirienda nikatoa nini? Chapa! Wakofu wale mumekaa hapa, pepo ya jaa, hayabibi sidwe, inatakaga ugali na nyama. Na hiyo ni pesa. Kuku. Father, I come against the spirit of Mego Kuavero Reira, but a kufa. Welcome back to Churchill Show Journey Series Edition, live from Every Fitness Center, Kingara Road, Mbazi Avenue. Something nimejua amazing about Mankush. He was a boxer. Ebu niambie story yako ati mpaka na wangila. Tell me your story. Sasa. Aboki. Yani ushakuwa desperate katika life. Mpaka unashindwa what next. Kwa sababu mimi nikitoka Makongeni. Yes. Huko Nakuru. Yeah. My uncle aliniita kwake kwa sababu alikuwa anaenda London. Yes. Ati nikuwe nikiangalia huko. Si hiyo nikukua watchman. Sasa nikakuja nikapewa keja hapo. Yeah. Jikoni ya kuni ilikuwa hii na mimi ilikuwa nalala hapa. Yeah. Sasa because of being desperate and you don't have anything else to do. Yeah. That's how I opted to go to gym. Yeah. That's how I entered amateur boxing club. Nakuru. Nakuru. Yeah. And I found akina Wangira now there, sasa wao ni machampion. Yeah. Sasa mimi nilikuwa najimania huko nyuma tu hivi pole pole tu. Kwa sababu kitu sitakagi sana ni show off. I don't show off. Kwa hivyo nilifanya wewe. Alafu nikimaliza naenda na napewa kazi ya kukamua changa huko Bangladesh. Kwa mama Njoki. Nalala huko tukiakirilia changa. Alafu inakeruru asubuhi. Sasa sisi tunaenda kulala. Kazi yetu ilikuwa kupika. Nyie kupika. Sisi kulikuwa kupika changa. Na ilikuwa ikienda, huyo mama alikuwa na pesa. Na ume hustle sana. Ushawahi Nakuru kaona jamaa ulikuwa nao? Naendaga. By the way, naendaga hata hiyo estate ya Bango. Yeah. I think 3 years ago, yeah, nilikulia Christmas huko. Yeah. Nilipeleka watoto wangu wote hapo. Yeah. Paka nikaonesha ile kanyumba nilikuwa nimekomboa. Yeah. Nilikuwa nalipa 15 shillings. We? Back then. Back those days. Watch a side. Na ilikuwa ikifungwa. Yeah. What's a sahi unaishi kit? My uncle was a senior guy in the Kenya Army. Girigil. Girigil, yeah. So nilikuwa natoka Nakuru mugu, nakuja mpaka Girigil kumuomba 15 bob. Yeah. Ya kurudi nilipe nyumba. Nakuru. Nakuru, mazee. That was in 70s. Ama 80s. Ni 80s. Yeah. Ni 80s. 80s. Nakuru sema company moja sijafanya kazi huko. Ever ready tulikuwa huko. Ile iko pale karibu mwisho kabisa ukitoka Nakuru kienda Njoro. Ilikuwa inaitwa Ever Ready. Ilikuwa tunatupania hizo cartons hivi. Za Ever Ready. Kutoka hapo Eriento. Kutoka hapo kwa unga. Alafu nilimalizia KCC. KCC ndio nilifanya sana. I was a permanent cashew. Juu ya maziwa. Juu ya maziwa. Hiyo ndio kupiga knockout. Ndio ile nilichapa hiyo. Hapo sasa hapo ndio nianza kuenda sasa kupiga darts. Yeah. Tulikuwa tunatoka huko job, tunaenda huko Shabi, tunapigia datu huko, tulikuwa tunakunywa ile tupombe kidogo, ilikuwa inaitwa export. Kale kalikuwa kafupi. So hiyo ilikuwa round ya kwanza ya maisha? Sindio, round ya kwanza ya maisha. And I think many people, if you want to be so successful, anzia Nakuru. Wajua niwe notice, hata supermarket. Yes. Kwa nini Nakuru? Na kitu inakuwa Nakuru ambayo inasiri. Sijawahi kuijua. Hata Professor Hamo. Sijawahi kutambua sana, lakini Nakuru. Nikuwa napitia hapa kwa Professor Hamo. Nikienda huko Munyeki huko juu. Kuchimba mitaro ya kupeleka maji. Unalipo ambao mtaro moja
8 feet. Bila huruma. Bila huruma bwana. Unalipo ambao unachapa kama tano hivi. A lot of people wanapigwa ngumi na maisha relationships. And now you are the doctor love wa maisha. Yeah. Mother tongue Kikuyu. Yeah. Unajiita doctor Paul Kuria. Paul Kuria. Mm. Kwa radio. Mm. Daktari wa wendo. Daktari wa wendo. Ni shida gani kubwa inakuanga huko inapiganga watu knockout za maisha? Ni ku enter into marriage without purpose. Ku enter into marriage accidentally. Hiyo kwanza ni shida moja kubwa sana. Umedunga mtoto wenyewe mimba anasema aende nyumbani. Wazazi wake ni wa kanisa. Sasa naomba si basi ukae hapo. Hata wewe hujui umeoa. Mama yako ndiye atakuja. Kwani ulioa? Na wewe ukirudi uko namwambia unajua watu wanasema nimekuoa. Kwani umefanya nini? Maisha inaanza. That's the biggest problem. That's the biggest problem. Mm. Number two, selfishness. Yeah. Nataka kuoa, ndio nipikiwe, nivuliwe guo, nizaliwe watoto. So selfish. Hayani hutaki kuoa mtu, ndio wewe umfanyie anything. And the work of man is to change. When God created the Garden of Eden, alipeleka Adam akamwambia, cultivate the land. Meaning change the land or dress the land. Yeah. If you did not change the physical appearance of your wife, oh yes, or mental way of thinking, you know, if you did not change it as a man, bado hujiko na mke. Uko mbali sana kupata mke. Ladies are taking forever before they get married. Nowadays watu wa kuoa ni wachache sana, hata nahurumia vijana. Kwa nini? Naona kama ni sisi tulioa 1984 ndio tulimaliza wake. Kwa nini? Why would you say? Mimi nilioa nikiwa na 1 shillings and 50 cents. Na akakukubali? Kwanza alinunua kaomo ile kadogo asubuhi. Yes. Kwa hiyo tukabaki bila pesa. Na hakutoroka. Na sai. Wiki moja ikiisha anti akajua nimeoa. Akakuja akabeba mattress kwa sababu ndiye alikuwa amenipea mattress. Unakumbuka zile makatoni za BAT za zamani? Yes. Ndio nilienda kanunua mbili. Yes. Tukatandika kitanda. Sasa mko Nakuru. Nakuru. Mke wangu hakutoroka. Nilimuuliza swali moja. Yeah. Umeolewa na kitanda ama na mimi? Yeah. Akasema na wewe. Basi wacha na kitanda. Final music bado unaimba? Naimba. Una nyimbo ngapi? Wacha moyo. Niko na CD 36 CDs. 36. Yes. So you are a musician. I am. Ukinyara mukinyara shanyo ndumwe na haringi. Mana kabo diuke ya ndo atende na gashati kero. Kala tuka ya nari na koko kwa mune da senjie. Mana magutani wana ndia kaga magu kama. Umekuwa round one casual worker, yeah. Umekuja, umekuwa pastor. Na njimbo umetoa 36 album. Umetoa 36 album. Na apart from Moyo, ni gani ingine watu wanajua? Mokinyoro, mokinyoro, shalyo ndo mwagari. Ona kapo diukere ando atindi na gashati kero. Kara tukare andari na kongo mune da senjirie. Ona magutane wona diha kaga magu kama. Kali wewe kuwaziri ya. Mutu wa niege.